hii ni sehemu ya nne ya simbulizi yetu nzuri inayoitwa penzi la baba na katika sehemu ya tatu ilikuwa tumeishia pale ambapo arvia alikuwa ametoa chenji ya panda mala baada ya kuonekana yule mzee mlinzi jawan alikuwa ametoa siri ambayo mama yake na bladia mama mamaake na arvina hakuwa taali kuweza kuisema mzee alisema kwa Blandina naomba muache huyu ni mama yako mzazi usiendelie kumtesa mzee jawani alijikuta akiwa nasema ukweli ambao hata mama hakupanga kuusema basi nikasita kidogo nikiwa namtazama arvila kisha nikasema kwa hiyo ilikuwaje maanahenta hmm. nashindo hata kujua kwamba niulize nini lakini ukweli ni kwamba mama mlimtese sana ii swala so, langu likamfanya arvila apumue kidogo akatoa kitamba na kufuta machozi kiliona macho yake amekuwa ni mekundu mno nlmbi nlimpe maji ambayo alikuwa hapo pembeni yangu ambacho chukua hapo kwanza nilisema naye alipokea asante sana kwa hiyo mzee jewani aliamuka kusema ukweli ndio ndio alisema ukweli mm. eh kwa nini aliamuka kusema ukweli mama naye alichukuliaje baada ya hapo nataka kujua zaidi yani kuhusiana na, na eh blandina kama alikubali kwamba ni mamake mzazi wa mala niliweka vituo vya maswali yangu hapo

ni kujuze nini hasa jili ndani ya silzi nzuri kweli. mtunzi ni, ni kutokea pa gonga like yapo, share, comment, subscribe lakini pia ndani yainayopatikanauunapata simulizi mwanzo mpaka mwisho kabisa bila kusubiri au kupitia sifuri unaweza kupata simulizi pia Pare, WhatsApp. tunaendelea na sehemu hii hapa ya yani, nne kujua nini kiliendelea kidudo changu cha shahada kiligusagusa katika langu kama mara mbili hivi mara tatu hivi kisha nikagonga kidogo ilikuwa nafikiria swali zuri la kuweza kumfanya alvila kuweza kuingia katika masimulizi kwa mara ya pili tena nimtazama jinsi alivo wakitoka na machozi nikakiruhusu kimya kitawale kwa muda kisha nikasema kwa hiyo wakati yote akiwa anatokea ndugu zake yaani ndugu wa mama yako hawakuwa najua lolote lile ndio hakuna ambaye likuwa hata hivyo ilifikia hatua ilibidi kwamba cheti kingine cha kupona kipatikane kwamba baba alitengeneza alinijibu hadi kufika hatua hii nilikuwa naona kabisa na, na nafasi kubwa ya kuweza kufahamu ukweli juu ya kile ambacho alikuwa kunisimulia. Nikasema, "Eh? Uh -huh. tunaweza kuendelea sasa alinitazama kwa sekunde kisha kaanza safari ya tano ya simulizi yake ambayo sikujua kituo chake angeliweza kuweka wapi katika eneo lipi lakini kabla ya kuendelea nilikuwa na swali kichwani mwangu hivyo ilinibidi ni muulize tu samani bila samani hata sanitaka kufahamu wakati mmefanana yani wewe na Blandina mlikuwa na sura ya mama ya baba sura ya mama

alikuwa kimya tu akiwa anajitoa mafunza ambao alikuwa wamesagwa kwa, kwa chini ilikuwa ni kama tumesikia sauti ya mlipuko wa kitu ambacho hatukujua kwamba ilikuwa nini na masikio yetu yalikuwa yako makini kusikilizia jawani nani ambaye amekuambia kwamba huyu ni mwanangu mama alikuja juu sana mamalivila kwa tunapenda kuficha ukweli lini ambapo utaacha ukweli huu hapa kuwa wazi huoni kwamba unateseka tu pasi kuona sababu za msingi alisema jawani huku akiwa anaonekanika kuwo na asira mno ni baba akiwa anamtizama jawani kwa hasira hivi hataannaye baba kwa zaidi ya sekunde kama tisa hivi kwa hiyo wewe hzn kwahiyo mali namfamalivila vizuri na familia yake si baba benard usijifanye kwamba hujui hustai kusema kwamba eti leo hii hufahamu kwamba huyu blandina ni mwanao na mimi ndo kumenipanika mama yake. Unadhani kwamba sifahamu au nimesawa aliuliza jawani nilianza kuisi ukweli kwa namna ambavyo jawani alikuwa akiongea lakini tatizo lilikuwa ni namna ambavyo mama yupo kimya kimya chake liniacha na maswali kwa sababu niliamini kwamba ye alikuwa akifahamu kila kitu hivyo napaswa kusema ukweli baba kama ukweli Blandena ni dadangu usimseme tu nijue. Nilisema nyo, fala nini? Dani ya ndugu yako. Yaani mimi niwe na undugu na wewe, mjalana au kuna mwingine. Wewe umezaliwa na nguruwe, mimi nimezaliwa na mama tena mtu haswa. Alisema Blandina kisha alinipiga singi ambalo lilikuwa limenipa hasira sana. Blandina, mimi na wewe hakuna chochote kile ambacho tuna. Kabla hata sijamalizia baba alikuja juu. Baby, rudi ndani. Acha hawa nitaongea nao Alisema baba na kumwambia Blandin. Lakini mzee Jawani hakuwa tayari kabisa kwa Blandin na kwenda ndani. Alimshika mkono kisha akasema kwamba haoni sababu yeye kwenda ndani bila ukweli kuwa wazi. Hakuna mtu ataweza kuondoka hapa endapo kama ukweli ukishindwa kujulikana. Kwa hiyo haya tusimlie basi. Alisema baba. Jawani hebu acha bwana. Acha acha ach. Mwanangu alikwishafariki muda tu. Mama yangu aliweka kituo kikubwa hapa. Kauli ya mama ilikuwa na mamlaka yote kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa amebeba mimba ya mtoto yeye ndo ambaye alikuwa nafahamu kama amezaa amala lakini licha ya kusema ukweli wake lakini bado mzee jawani aliamini kwamba ule ulikuwa ni tu nimechoka kwa msaada kwa kitu ambacho kinaeleweka hatima yake ni nini hatima ya kuteswa kwako kwa itapatikana endapo kama watoto wakiwa huru waambie watoto wako hawa nani ni mama yao na huyu ambaye yupo hapa ni nani kwao hakuna haja landina wewe ni mke mwenza aluvila pia wewe ni mwanangu na ni mke mwenza pia utamua mwenyewe kama utachukua hichi ambacho mama anakisema ama nalosema na mzee jawani mama alimaliza nilikuwa nje panda ni sikufiche nilihisi kuumwa na tumbo kiasi kwamba hata nguvu ya kuweza kupumwa nilikosa kabisa hatimaye nikaunka chini kwa maana kwamba nilipoteza fahamu kwa wakati ule nilikuja kuamka siku ya pili nilikuwa katika kibanda kidogo ambacho kinakaliwa na mzee jawani pembeni yangu kulikuwa na kibatali ambacho kiliendelea kuwaka niliamua kuzima kisha nikanyanyuka ili kwenda nje lakini nilishindwa kutoka na kuhisi maumivu makali sana chini ya kitovu ilinabidi nimwite mzee jawani ili aje mahala pale kunipa msaada mzee jawani alikuwa yuko nje ambako alikuwa anaandaa baadhi ya dawa za asili ambazo angeweza kunipatia ili niweze kukaa sawa Kwangu alikuwa mara ya kwanza kufika katika nyumba ile nakumbuka wakati nikiwa nasoma sekondari kuna baadhi ya siku ambazo nilikuwa likizo basi tulikuwa tunaenda nyumbani kwake na baba halafu tunapiga za hapa na pale eh, hivyo nilipata mbwa vyama matu. baada ya kumwita kwa dakika kama moja hivi nilimwona akiwa nakuja na ukaa pembeni yangu kiti chake cha enzi ambacho kilikuwa kimeanza kuliwa na mchwa kwa nini niko hapa na mama yuko wapi Lilikuwa ndo swala langu la kwanza kabisa hata kabla ya eh, salam. Tuko hapa kwa sababu jana ulikuwa na pale nyumbani. Tulikuwa tumefukuzwa wote wawili. Alisema mzee Jawani. Kwa nini? Kwa sababu nimesaidia vinginevyo mkikufa. Na mama yuko wapi? Yupo katika eneo la chumba changu kingine amelala. Alisema kisha aliinuka na kwenda kufungua pazia la chumba chumba kwake na kunionyesha mama ambaye alikuwa amelala. Nilinuka huku nikiwa na shauku ya kutaka kumuona mama lakini liposimama na kutaka kupiga hatua nilijikuta nikishindwa kabisa karibidi nirudishe mguu wangu chini na kusema na mama hapa kwa nini nataka niambia ukweli juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea jana kama ni kweli ama la kuhusu simulizi yangu ndio asizani kama atakwambia hata hivyo mimi niliongea tu kwa kuwa nilikuwa na hasira na vile ambavyo alikuwa mama yako sikupenda kabisa ila ulikuwa ukimaanisha kile ambacho likua nakisema nilimuuliza huku nikiwa na machoni ili kama akikwepesha macho nijue kwamba alikuwa akiniongopea mzee jawani alikaa kidogo kidokesha akavuta pumzi na akasema ndio ndio nilikuwa sahii kabisa kwamba wena blandina ni mapacha wa damu kabisa wanatumba moja kwa nini kila mmoja amelelewa na baba na mama wa kwake Unamjua baba wa bladina wewe aliuliza nilijikuta nikiwa nafikiria kwa kina kichwa changu kilirudisha kumbukumbu kwa muda wote ambao nilikuwa nimekaa na blandina shuleni sikuwahi kabisa kuona akitembelea na babake Nilikumbuka siku moja ambayo tulikuwa tumekaa pamoja katika eneo la chakula sijaona babako akikutembelea ah, mama anasema kwamba baada ya kumpa mimba baba, kwa iyo, huna baba. Na mbako, babako, kumbu, kijijini bunda sijui mara huko ndiko mimba ilikopatikana na mama alikuwa anatakiwa kutoa hiyo mimba maana huwa ni kama vile laana kwa jinsi kama mwanamke amelea mtoto ambaye hana baba baada ya kuyakumbuka haya maneno nikarudisha tena mazungumzo kwa mzee jawani na kuwapa na kumpa jibu Blandina hakuwa na baba ukweli anaujia mama yako mamaako pamoja na mimi hapa cha kufanya kwamba mtafute Blandina popote pale alipo ili tufanye mazungumzo naye aje hapa akusimulie mwanzo mwisho utapata kujua aliniambia hivyo na milimkubalia nikiahidi kwamba endapo kama nikiwa sawa basi nitahakikisha namtafuta kwa hali na mali masiku yali katika hatimaye wiki zikajengeka kujengeka kwa wiki kulifanya kuwe na msingi mkubwa miezi mbele yangu ulibakia mwezi mmoja ili nipate kujifungua mama ndo alikuwa kipaumbele kwangu huku akinisistiza kwamba nihakikishe nasoma kwa, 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 na kwa bidii ili hata kama nikijifungua basi ndudi zangu shuleni ni sio mwongo licha ya kumchukia mama lakini ilifikia hatua ilinibidi nimpende tu sikuwa na jinsi nilimpenda mama yangu ila kula yetu ilikuwa ni shida mno kwa ni mzee jawani ndo alikuwa akifanya kila kitu pale nyumbani kwa bahatimbaya hakuwa na kazi kutokana na kufukuzwa kuhusu baba na blandina walitusahau kabisa hakuna ambaye alikuwa amepata kukumbuka kwao walikula bata kivyao lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nimejiwekea hadi kuwa kutaka kujua ukweli juu ya maisha ya blandina na mimi Nilijiwekea hadi kwamba lazima tu nitajua kwa kumtafuta mablandina ili nipate kufahamu ukweli halisi. kwa maisha jamani Alisema mzee jawani ambaye aliisi kabisa kwamba tumeanza kumwelemea pale nyumbani jikaze maisha yanabadilika sana pale ambapo tulikuwa tuna furaha basi kuna mtu, watu ambao walikuwa na huzuni Asa hivi imerudi kwetu tumepaswa kabisa kuweza kupambana nayo tu alisema mama ambaye alikuwa amelala katika mkeka lakini mama kwa nini usiseme ukweli tu Kwa nini unaacha nateseka hivi mimi nilimuuliza mama. kusema ukweli kutaka nini labda ukweli kwamba ndugu yako alifariki au? Ya hata hivyo mbona kuambia, kuambia kwamba endapo kama ukijifungua kila kitu nitakwambia. Alafu wewe unatesekaje wakati unatembea wala hujaoza? mbona hujaozaia huyo ni wewe ila mimi nataka kujua sasa hivi Aya, jua kama nalakanacho mama alisema sikuwa na jinsi zaidi ya kutulia tu lakini niliona kabisa kama nikimshirikisha mzejawani mpango wa kufunga eh, kisha tunaenda kuuza utafanya kazi na kuweza kusukuma maisha yetu kwa kuwa jirani walikuwa na friji pamoja na umeme basi nilikuwa nimeenda kuongea nao kwa nzuri walikubali hii ndio ilikuwa ni biashara yangu ya kwanza kabisa kuifanya katika maisha yangu zikuwai kufanya biashara yote ile ila kwa kuamini kuwa maisha yetu yasingebadilika kamwe na kama nikisema kwamba nipewe darasa la kuwafundisha wazazi maisha basi nitawaambia neno moja tu wakumbushe watoto wako maisha hubadilika Uranjoku maisha alibadilika mno hayakuwa kama mwanzo ni maisha ambayo sikuyategemea kabisa nakumbuka kuna siku tulikuwa tumeishiwa hela kabisa sikuona sehemu ya kwenda kuomba msaada zaidi ya kwa baba nilifunga safari kisilsii bila hata kumwambia mtu yoyote nyumbani kwake. Kwa, kwa bahati nzuri nilimkuta mlinzi mpya ambaye walikuwa wameweka mara baada ya e jeuani kuondoka yalikuwa ni kijana hivi kwa hasira kisha nikabitwa midomo yangu sikupenda jinsi ambavyo walikuwa ameniuliza nilikuwa natambulika karibu mtaa mzima kwamba mimi ni mtoto wa Bernard. kwa hiyo wewe ndo mlinzi pa eh? Nilimuuliza bila hata kujibu swali lake. Ndio, unataka nini? Hawa ambao wameweka hapa hapo, nilimuuliza kwa dharau pia. Ndio, wapo ndani na wamesema kwamba hakuna mtu kuingia bila idhini yao. Nenda kaambi kwamba nje kuna mtu. Nilisema hivyo. Sikutaka kutaja jina langu kwa kuhofia kwamba uenda kungelikuwa na utata. Utata ambao ungemfanya baba asiweze kutoka kabisa. Kwa bahati nzuri mlinzi alielewa na alienda hadi ndani ambako alioeleza. Baba alimwambia kwamba aje kuniruhusu niingie ndani na alikuja na kunipa kile ambacho alikawa ameambiwa hatimaye niliingia ndani huku nikiwa na matumaini kwamba kila kitu kitaenda sawa lakini haikuwa hivyo kwanza nilipoingia ndani tu nilikutana na viatu vingi nje ya mlango moyo wangu ulipwita kidogo niliwaza kwamba ndani kutakuwa na jambo gari itakuwa watu wa biashara o nilijisemea kisha nikawa nimeshika na kuingia ndani yesu kristo macho yangu mablandina ambaye alikuwa amekaa katika sofa ambao nilikuwa naitazama pembeni yake kulikuwa na wanaume wawili wa, wa makamo hivi huku baba na blandina wakiwa katika sofa jingine na dada wa kazi alikuwa yuko jikoni akiendelea kupika waliponiona alianza blandina kupandisha sauti la kunishanga na kutaka nitoke mle ndani nini wewe mchawi aliuliza blandina relax mama mbona unamfanyia hivyo mwenzako alisema mama blandina kwa upole tu mama hujui ni nani blandina alimdandia mama

tunatak kufanya haraka picha siku zote hajawahi kuja hapa ndo leo kama sio uchawi nini Mama nawe Blandina alisema kisha akamwangalia baba na akamwangaliabaakuuuendoambayo umeleta haba. tumsikilize tu Baba lisema lakini akili yangu ilivurugika neno ndoa Niliposikia kuhusu ndoa naisi hata mtoto alikuwa amecheza na kunipiga sio ambayo ambao nimeyapata nlijiona sina thamani tena hapo hapo niliona ndio muda wa kuanza kuangua machozi baba kwa hiyo lengo lako ni kuweza kuniumiza katika ulimwengu kwa lengo lako ni kunifanya mimi nijisikie vibaya kila ninapokuwa tumbo langu sindio kumbuka kauli zako nzuri ambazo ulikuwa unanipa kumbuka ile siku ambayo ulisimama dilishani huku ukiwa unaniahidi mbele ya mama kwamba utanioa lakini zipo wapi zile ahadi baba wapi zipo zile ahadi zaidi ya kunitelekeza tu tena umetelekeza katika kipindi ambacho na ujauzito wako. Okay, yote nimekubali. Ndio moyo blandin. Ndio ufunge naye ndoa kweli. Nilimuuliza baba ambaye alinuka na kunisogelea kisha alinizabua kofi moja takatifu sana. Kwa na adabu pindi unapokunona wageni wewe. Mbali sema. Niliona kifungua mlango na kuita James na wake kwamba alikuwa kimwita yule mlinzi maana muda mchache mbele alikuja na kunitoa hadi nje ya geti lakini nikiwa niko nje ya geti nilijiapiza kwamba lazima nifahamu wapi mabrandina anakaa ili niende na mzee jawani tuweze kuongea naye ahadi hii ilikuwa katika kichwa changu hadi ilipokuwa nimefika nyumbani na kumweleza mzee jawani ambaye aliniambia siku itakayofuata atafanya utaratibu wa kwenda kwa nyumba ya baba baada ya hapo amchunguze mabrandina wapi anakaa lakini swali lilikuwa liko mbele yangu kwa maisha ya kimasikini ambayo blandina alikuwa nayo atakubali kusema kwamba mtoto wake hakuwa wa kwake mzeajawani mm -hmm. siku inayofuata alianza kwenda karibu na nyumba ya baba ili kutaka kujua ukweli ilikuwa kila akienda na kurudi ananipa ripoti maro ripoti yake ilikuwa ni kujua kama blandina alikuwa na kaa mle ndani ama wapi kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa sababu alikuwa akiingia pale kwa gari kisha anatoka kwa gari ile gari ambalo mama alikuwa kiliendesha na kuenda nalo kazini sasa hivi lilikuwa liko chini yake kwa kifupi ni kwamba yeye alikuwa ni bosi alafu sisi tulikuwa ni maskini tena sio masikini tubali maskini wa kutupwa nakumbuka mzee jewani ikawa kila akirudi basi ananisimlia ndio ilikuwa ni kawaida yake na mimi muda mwingine nilikuwa nampiga maswali magumu ili tu kupata kujua ukweli kwa uhakika zaidi siku moja alienda nyumbani kwa baba na kubahatika kumwana rafiki yangu kabla sijaendelea mbali sana naomba kwanza nikuelezee kuhusu huyogi alikuwa rafiki yangu toka nitoke kipindi ambacho nilikuwa niko sekondari edukiachn na blandina basi huyu alikuwa anafuata lakini kwa kuwa nilikuwa naishi na, na lu mmoja basi hakuwa anafahamu siri nyingi anafahamu lakini itoshe kusema kwamba alikuwa ni mtu wangu wa karibu tu huyu hakuwai kabisa kuwa na ukaribu i ndo tukiwa na connection nzuri. unaoauafumaasit alikufa tangu tulipokua tumeachana secondary. tulipokuwa kila mmoja alikuwa anafanya la kwake hata hivyo kwa kuwa kipindi hicho nilikuwa na mahusilana na baba nilijikuta napunguza baadhi ya marafiki miongoni mwa watu ambao liliwapunguza lika Beatrice. kabla ya kwenda va kuna siku Beatrice, alikuja pale nyumbani ilikuwa ni siku ya birthday yangu hivyo nilialika marafiki zangu mbalimbali naye akiwemo hii ndo ilikuwa sababu mzee jawani kumjua Beatrice kwa sababu siku ile alikuwa amelewa kupitiliza alikunywa pome na kufanya ambavyo viliacha alama pale nyumbani hata mzee jawani mwenye kuna muda ilikuwa nikikaanaye basi lazima angiweza kulisimulia kisa kile kizuri cha kusisimua huyo ndo Beatrice. japo kwa ufupi tu Sasa mzee samzejawani mara baada ya kuniambia kwamba amekutana naye niliona ule ndo ulikuwa ni mwanya sahihi wa mimi kuweza kuutumia ili kuweza kumpata Beatrice nafahamu wapi na kuhama, Wapi? anakaa na kabisa nilisema. Kwa hiyo nitapanga safari maana pale anakaa na wazazi wake moja kwa moja ni kwao hawajapanga pale. Ah, ha, sawa fanye hivyo lakini kama nilivyokuwa nimekuambia hakikisha kwamba mama yako katika u mpango ambao tunaopanga hivi sasa hakuna kitu ambacho atakijua sawa aliniambia nilimuitikia mzee jewani huku kichwani kwangu nikiwa napanga kwamba endapo kama kukipambazuka tu basi hatua ya kwanza kabisa itakuwa ni nyumbani kwa kina Beatrice. kwangu niliamini kwamba kumpata ndio nweza kunisaidia katika kila hatua hatimae ni lala hadi kupambazuka nikaenda kuuza zangu barafu shureni baada ya kumaliza nikarudi zangu nyumbani nikiwa na shilingi elfu ilikuwa ndio pesa kubwa kuipata kwa siku ile manu, siku zote ambazo nilikuwa naenda kuuza zilikuwa zina baki na muda mwingine nilikuwa naisi hata kukata tamaa lakini jawani hakuacha kunisistiza kuendelea na biashara ile ambayo nilikuwa naichukulia poa sana baada ya kuruinikawa nimefunga safari yangu saa nane mchana niliondoka nyumbani huku nikiwa na matumaini yote kwamba angeniambia ukweli sio kwa sababu eti nilikuwa rafiki yake wa muda mrefu lakini pia hata ukaribu wake na blandida ni mimi ndo ambaye nilikuwa nimeutengeneza mungu sio athumani ikafanikiwa kufika samilimkuta akiwa runinga pamoja na wazazi wake kama ilivyokuwa kawaida ya watoto wa kiafrika nikamsalimia mama yake kisha nikarudisha salamu kwa baba mwisho kabisa nikahamishia mazungumzo yangu kwa Beatrice

Militrisi kama mtu ambaye alikuwa kwangu karibu kwa muda mrefu sana Akanonea huruma macho yake alikubali kuungana na hali ambayo nilikuwa anaipitia mimi baada ya masimulizi yangu kuisha akasema pole sana dunia inatufunza kutokana na tulichokipanda najuta ah, kwa nilifanya yeyote Ningejua ningemsikiliza mama yangu tu kila kosa ni mwalimu kwetu Lewe dogo aukubwa tunapaswa kujifunza ili tuendelee kuvuka hapa kwa hiyo ulikuwa Aniuliza takaji aniuliza wakiteamah k yangu ikaniruhusu mate kuweza kuingia katika tumbo ambalo ilienda kusafisha maeneo mengine yaliyokuwa yameanza kukauka kisha mlezi wetu sisi ni mapache, Mungu wangu, haiwezekani? Aliamaki sikuwa na jinsi kwa kuwa nilikuwa nimeshamsimulia mambo mengi sana katika safari yangu ya maisha basi napaswa kumwambia kuhusu upacha wetu pia ambao ulikuwa na utata sana nilimweleza kuanzia kukataa kwa mama kwamba sisi sio mapacha hadi maneno ya mzee jawani ina maana baba ako anakula kile ambacho alikipanda aliniuliza lakini sikuona kama anatakiwa kujibu swali hili badala yake nikamrudisha katika mada ya msinghilo nitakusaidia anandio alikopangiwa maeneo ya namanga pale karibu kabisa na ubalozi wa marekani pale aliniambia unaweza kunipeleka keshongumumaaliniambia mm, kwamba ni sidiliki kusema kwa yeyote ule sehemu ambayo yake anakaa hata kuomba sana nilimwambia fyn alipeleka shingo kulia kisha akarudisha kushoto na mwisho aliweka katikati nilimtazama kwa jicho la huruma huku machozi akiwa naendelea kunitoka hatimaye alinikubalia kwamba atanipeleka kwa mama yake na Blandina. nilirudi nyumbani siku ile huku nikiwa uhakika kwamba lazima kila kitu kitaenda sawa Nilimsimulia ujawani kile ambacho nilikuwa nimekipata kutoka kwa tulijikuta tukiwa na furaha mno maongezi yetu siku ile yalikaa kama masaa sita hivi na haikuwa kawaida yetu kwetu ilikuwa tumeongea sala ilikuwa ni masaa mawili au matatu lakini kwa siku ile hapana tuliongea haswa so. mzee jewani alikuwa na busara ambazo zimepitiliza alikuwa akinisisitiza kwamba kwa sasa hivi niendelee tu kufanya biashara na kufuatilia kuhusu kama blandina ndio ile pacha wangu wa mala. hakuna maisha bila siku mpya hatumee usiku liisha na asubuhi ilifika kwa kuwa nilichukua namba ya Beatrice nilienda kwa jilani na kuwazima simu kisha nikapiga nikamwelekeza wapi naishi naye aliniambia kwamba tukutane ubalozi kwa nje baada ya hapo ndio tungeanza safari rasmi nlijianda zangu ili nimfiche mama sitambue naenda wapi nilibeba na mkoba wangu ambao kliniki. wakati natoka pale akiwa anasema ndio mnaenda kufuatilia kuhusu upacha wako unajua nilishangaa sana Nilishangaa maana sikuwahi kabisa kumshirikisha mama uhusu mipango yetu ambayo tulikuwatunafanyej jungukuu kwamba alikosi huko ila sawa nendeni lakini msitegemee kama mtajua kile ambacho nimekifanya kiwe siri labda kwamba niamue tu mwenyewe kuweza kuzungumza mama alisema nilimpiga jicho moja la asila mno hadi mwenyewe alijua kwamba nilikuwa nimechukia sikupenda kabisa vile ambavyo alikuwa ananikatisha tamaa halafu nikimwambia kusema ukweli juu ya kitu hicho alichokiita siri ataki lini sasa utasema nilisema kwa ukali mno unahisi ndo nitaogopa ukisema kwa kaikuta kwa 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 na tafakari mno nibakie ama niondoke ikatizama mzee jewani ambaye alikuwa a chake. Kwa hiyo mzee jai tuailisha au watu hubadilika ngelikuwa ni mtu wa kusema hata nacho tu hicho kitu hadi mambo yote yanatokea kwamba zetu

nilijiona sina matatizo tena yani. Dakika moja tena mbele tulifanikiwa kufika nyumbani kwa kina ambako mama yake alikuwa amepangiwa. Ilikuwa ni nyumba kubwa ya sana kama ya kwetu tu ambako baba alikuwa naishi. Nilitazama ile nyumba huko Roy kwa nioma maana niliona kabisa kama yote ile ilikuwa ni fedha ya baba mbayo alichuma na mama. Baada kufika tulibisha hodi na mlinzi alikuwa amekuja kutufungulia. Nimekuja na wageni vipi mama yupo? Aliuliza bitu sio kwa kionekanika kama mzoefu hivi ndiyo ingawa alikuwa anataka kuondoka hawai katika harusi mlinzi alijibu harusi yanani tena aduliza Ah, mwanaye anaolewa hapo kanisani mlinzi aliongea kuu mkono wake akinyosha upande wa Don Bosco. akili yangu ilichamvua rakaraka mno na kunipa majibu kwamba hakuna kanisa lingine ambalo linapatikana maeneo hayo zaidi ya st peters o kimwoo kilindunda mno

Niliwatazama kwa makini mno nikaja kugundua kwamba katika nyuso zao kulikuwa na machozi. Siamini kama jiwani wangu umerudi kwangu. Siamini mimi. Mablandina ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Lina na mzee Jawani alisema, "Nimerudi baada ya kusikia kwamba Blandina anataka kuolewa." Mzee Jawani alisema, "Kimya kilipita kwa sekunde hivi, ni kama tulikuwa tunamruhusu shetani kuweza kutawala katika eneo lile." Kila mmoja alimtazama mwenzake. Ndiyo, anataka kuolewa na babake na huyu hapa. Mablandina alisema kwa kidole, unajua hadisiamini kwa kweli aliongeza mabrandini na kuomba hiyo ndoa isifungwe isifungwe kwa nini lina unatambua kabisa kwamba mtoto hakuwa wako wala wangu ila nilikukabidhi tu na nilivyokabizi tulitengana moja kwa moja kwa sababu mama yake alinilazimisha nisiwe kabisa na mwasilia na mtu ambaye ningeweza kumkabidhi mtoto wake alisema sawa jawan lakini ni muda sasa umepita kwa nini wanataka leo ukiona unga umezidi maji epua chungu usiendelee kupika jawan alisema mabrani alitoa macho hakuelewa kabisa jawani kile ambacho alikuwa nakizungumza kwa wakati ule ingawa alikuwa nafahamu ukweli kwa hiyo aliuliza baba huyu hapa ndo baba brandina alisema mzee jawan Niliona akiingiza mkono katika mfuko na suruali na kisha akatoa picha ya enzi hivi akampa mamablandina mkono ma mama blandina ulipokea picha ile ambayo ilikuwa na watu wanne yani mimi baba mama na blandina mungu wangu jawani ni makosa gani ambayo tunafanya makusa gani? hebu tuwai kabisa kanisani haraka sana mbadia ilisema kuwakiwa anaanza kupiga hatua la kusubiri zaidi ya kuwahi kanisani ambako lengo la kwanza kabisa ilikuwa ni kutaka kuzuia ndoa isifungwe mabladindi alikuwa ni kiongozi mkuu katika lile yeye ndio ambaye alikuwa akiimiza kwamba tuwai haraka tulipanda katika gari la mabladina naye alituendesha kwa kasi ya ajabu mno memba usiku siku ilikoma Iseman ilirushwa rushwa tu hadi poa. Mtoto alienda kulia kisha akarudishwa kushoto akapelekwa juu kisha karudishwa chini aliposema akae katikati tulikuwa hobb na kanisa lilikuwa mbele yetu mbele ya kanisa katika mlango mkubwa nilikuwa nimeona watu wakiwa wanatoka wakiwa wameshikana mikono watu wao mmoja alikuwa amevaa shera na mwingine walikuwa amevaa suti nyuma yao kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanapiga vigelegele nisiwe muongo wala kuweka chuki katika ile ni kwamba walipendezana na mno kutoka kwao ndani kulimaanisha kwamba ndoa ilikuwa imeshafungwa tayari lilikuwa ni tukio ambalo liniacha mdomo wazi sio mimi Brandina tomabladiamenyee pamoja na Beatrice ambaye alikuwa yuko pembeni yetu Inawezekanaje? niliuliza kwa hasira sana kuna nini Brandina. hakuna ambana mtu tuende karibu yao alisema mzee jawani tulianza kupiga hatua hadi tukawa tumefika karibu yao lakini tulizuiliwa na walinzi ambao walikuwa wakiwalinda wanandoa nilishikwa na hasira sana haki tena yale matusi ambayo nilikuwa nimejifunza kipindi niko hostel na wasichana wenzangu basi niliyaporomosha siku ile nakwambia unajua nilitukana nikatukana kiasi kwamba hata watu wengine ambao walikuwa wako mahala pale walihisi kabisa kwamba labda nilikuwa na pepo ubaya wa kutukana ni kwamba unazidisha tatizo na sio kutatua tatizo ndivyo ilivyokuwa maana walikuja walinzi wenye lile kanisa na kunitoa njea basi akuwa na kingine zaidi ya kuondoka pale tukiwa na mablandina kwa hiyo mablandina tunafanya hapa? aliuliza mzee jawa ni wakati tukiwa tupo katika gari tunapaswa kusema tu kweli anafunga ndo na mpenzi wangu na mimi ambaye nilikuwa niko nyumba nikaamekaaanikaropokatu kasia eh. kumbe yule sio baba ako aliuliza. Sio babaake wapi ana mapepo ni mjinga ametembea na mabinti zake yaani huyu kampiga ya mimba pasitananii mzee alisema. nilisikia kiwa naongea maneno mbalimbali lakini sikuyapa kabisa nafasi katika akili yangu nilijikausha na kwamba sio mimi hatimaye usingizi wa uchovu hasira pamoja na maumivu ambayo nilikuwa nikipitia ulinipa salamu na mimi nikawa nimepokea hali ambayo niweze kulala nilipokuja kuamka nilijikuta nikiwa nipo nyumbani mbele ya mama mzee jawani mamabla pamoja na huku mama yangu akiwa amelala katika kitanda kilichokapbya ndoa imepita Niliuliza lakini hakuna a na abu sal langu Niliona mzee jawani akiwa nasimama na kwenda karibu na mlango alipiga ngumi katika ukuta na kurudi tena sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Kwa hiyo mama mamaila kama usiposema ukweli unahisi kabisa ukwlkwamba ishi yako inashikiliwa na mungu tu

yakafikiriwa kidogo lakini hayakupata kujibiwa mwenyewe na kijua mama alisema unajua nini kipi ambacho unajua zaidi ya kuwatesa watoto ni gani ambayo unaleta wana eh? mze jawani alikuja juu kwani shida wapi mzee jawanies ulisema kwamba unaweza kumleta blandina akasema ukelisi huyu hapa hmm? azungumze mama alijibu kwa dharau kidogo anazungumzaje sasa hata hivyo huyu hapa anapaswa kwenda kukanusha mbele ya mwanaye kwamba sio wake jawani alisema majibu ya mama yalikuwa yananichosha kwa kweliyn ya. sio mimi tu hata mwanangu ambaye alikuwa akichetia tumboni alikeleka na majibu ya bibi yake mama kama haiwezekani sema nilisema wewe nenda kaolewe si ulikuwa nailingishia kwamba iti unataka anataka, kuolewa wewe. umji babako vizuri unajikuta ndio mapenzi ya dhati mama alinijibu kwa nyodo bala. y anaingiaje sasa hayo adi alisema aya mama alijibu Beatrice ambaye alikuwa amekaa kimya muda mrefu sasa aliamua kuzungumza aliamua kutumia sehemu ndogo ya busada yake ambayo ya alikuwa nayo ili kuweza kumshawishi mama mama yangu mama Blandina na mama Rovina. Naomba unisikilize mimi. We, hebu koma. Tena koma, so, upo titi. Alisema mama. nipo ziwa ila mama haa ni wanao hata iwe vipi. Kwanza

naye alipoona mama amekuwa makini kumsikiliza akasema mungu alishafanya uumbaji wake nzizo akatengeneza dunia ambayo ilikuwa ni kamilifu kabisa huko akiwa naweka mfumo maalum wenye kuweza kujirekebisha wenyewe mfumo upo ndani yetu mfumo mfumo wa kujifunza basi unategemea kujaribu na kuanguka kama mtoto mdogo anapokuwa anajifunza a, a e i o u kwa zaidi ya miezi huko akiwa kosea. Kosea tu lakini tunapokuwa tunamrekebisha na naunda anakosea mara nyingi tu, hadi siu kwa kupatia kwake kunatokana na makosa ambayo na, na endapo kama akipatia kinachofuata hapo ni kufanya vizuri zaidi na zaidi vipi kwa mtu mzima ambaye aiwa mekosea jambo hapaswi kabisa kwa mtoto usitumike kwa mtu mzima yani kuweza kumfunza na kumlekebisha hadi siku anakuwa sawa ndio tumekosea tena sana tu lakini angalie kizazi chako kinakoelekea angalia bibla nakoelekea na likodondokea Muangalie mwanao ambaye anatokwa na machozi sasa umoni huyo au watu wanaoana kwa ajili ya kupata mtoto tu na sio vinginevyo ndio maana ndoa ikikosa mtoto basi kuna hatihati hati ya ndoa yakuvunjika Sikatai kwamba kuna watoto wa nje ya ndoa ambao wanasemekana kwamba ni haramu ila kwangu na kanusha kabisa na kuna watoto ambao wanapatikana ndani ya ndoa lakini ukweli ni kwamba hawa ambao wanafanya mapenzi nje ya ndoa lengo lao sio kupata mtoto wengi wanatamani wazae wakiwa wameolewa kwa sababu wanajua bila ndoa hakuna kizazi kinachoendelea ushibitisho wa hili katika amri kumi za mungu mojawapo inasema kwa kwamba usizidi ikimaanisha kwamba tuone ili tuweze kupata mtoto swali ni je vipi kama bladin akipata mimba na wakaza mtoto wa kike kama ambavyo ilivyokuwa kwako kwa maana kama baba yao ataendelea tu kucheza kucheza michezo ile ile kama ilivyokuwa kwa watoto wake hapa yani na blandina. kumbuka nimekuambia kwamba mungu ameshaumba kila kitu sasa hivi ni mfumo tu ndio ambao unajiendesha wenyewe kwa hiyo utatamani wa zako waliwe na babu yao hmm? unapaswa kusema ukweli mama yetu Beatrice aliweka kitu hapo nilimtazama mama ambaye alikuwa anatoka na machozi maneno ambayo alikuwa anapewa na Beatrice yalikuwa amemwingia mno alintazama kisha akasema, "Twendeni kwa Bernard hu Huko ndiko ambako nitakaposema kila kitu." Hey, naomba maji ya kunywa kwanza. Aliniambia yakunywawnzaliniambia ambaye alikuwa ameweka kituo cha masimulizi yake nikajikuta nikichukia kwa nini maji yalikuwa yameisha katika chupa ya kwanza nilinamisha mgongo wangu na kuchukua maji kisha nikampatia kwa hiyo mama alikubali kusema ukweli niliamua kumtonga swali langu ili niweze kupata mpenyo mzuri wa kuendelea masimulizi yetu ndio ikawaji tulienda kwa baba then nilikaa kimya kumtazama huku akiwa nakunywa maji chupa maji ilitoka katika mdomo wake kisha akanitazama kama mtu ambaye alikuwa anataka kusema jambo hivi lakini alisita

nilipinga kwa sababu nilihisi kabisa kama angeweza kukosa kujua nini hasa ambacho kingeendelea ukizingatia kwamba na uwezo wa kuweza kumshawishi aa liibidi nikaenatuka pembeni kidogo nikamuuliza kama ye anaweza kuongozana na sisi uzuri ni kwamba alikubaliana huku akisema kwamba hakuna shida kama akichelewa kukubali kwake kulienda sambamba na kupanga muda mwafaka dakika ubiwutk dakika nazo zilikuwa zinachelewa ili lisifike saa hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa naona kabisa na kuhisi kwamba wakati ule lakini muda mwafaka ulifika na tulikuwa tumefunga safari kuelekea nyumbani kwa baba nakumbuka tulitoka pale ilikuwa saa moja usiku tusijue kule ambako lilikuwa tunaelekea kulikuwa kuna nini je watu tungewakuta ama la lakini tulichokuwa tuna kihitaji ilikuwa ni kufika nyumbani kwake

na wale ambao walikuwa wanakunywa pombe waliendelea kunywa nasi tulipofika tulikuwa tumeingia ndani kwa nzuri mliza liambiwa kwamba gari la brandina lingelikuwa pale kutokana na kuaminiwa kwamba lazima angelikuwaepo hivyo kulikuwa na mepesi kwetu kuweza kuingia ndani kwa hiyo tunafanyaji hapa aliuliza mzee jawani huku akiwa yuko mbele ya gari pamoja na Brandina ambaye aliamua kusimamisha gari katika eneo la maegesho hakuna ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kushuka bila hata kuweza kupanga namna ya kuweza kuingia moja kwa moja kwenye eneo ambalo kulikuwa na watu wengi kwa maana ya sherehe na hisi kama ndo ambaye nilikuwa natakiwa kushuka alisema alikuwa ananiangalia. na huyu vipi niliuliza huku nilikuwa nanyosha kidole kwa Beatrice. hata yeye pia basi tunashuka halafu nyinyi mtabakia huko ndani alisema

alisema blandina kisha alishuka katika gari akiwa na Beatrice. nasi tukaendelea kuwasubiri tu kuanzia ile saa moja na dakika 40 usiku hadi saa tatu ndipo tukasikia kwamba mama wa mwanamke anatakiwa kuweza kutoa shukrani. papo hapo hatukutaka hata kusubiri tena tulimtoa mama katika gari huku mzee jewani akiwa amembeba mgongoni kisha hao tukaa tumeingia naye katika eneo husika tulipofika niliona watu wengi sana kama sio wote wakiwa wameziba pua zao hakuna ambaye alikuwa anaelewa halufu ile li ilikuwa inatokea wapi na ya hey, nini nini hiyo mshikana hivyo i say hey, nusu nitapika ese jamani asije ni bomba la choo hata sielewe wanawake ambao walikuwa wako mbele yetu waliongea lakini sisi hatukujali kwa sababu mimi nilikuwa najua mshikana toa harufu kutokana na kuhisi kwamba ni bomba la choo basi waliondoka baadhi ya watu ili kwenda chooni kutazama labda bomba au sinki litakuwa limeharibika ulisimama kumtizama mbladi ambaye alikuwa yuko pale mbele kama sehemu ya kujitambulisha jamani kwanza asanni kwa kufika hapa leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu bi na mme wake ni siku ambayo kila kitu kinaenda kubadilika katika maisha yakelisma nilihisi kama anaenda vibao nimemwambia niliposikia anaanza kusema sijui kwa ajili ya mwanaye nikajisemea. ameshaanza ukorofi huyu

mimi ni mwanamke ambaye miaka 20 iliyopita nilikuwa na uhusiano na mwanaume ambaye alikuwa anaitwa jawani huyo hapa alinipenda mno Kwa nilimpenda kiasi kwamba kila mmoja alikuwa anajua. mahusiani yetu ilikuja kuvunjika mara baada ya kumpata Blandina. sio kwamba yeye ambaye alinipa ya Blandina. wala sio kama mimi ambaye nilikuwa nimeshika ya Blandina Kimya kilishika hata wa Blandina ikiwa nasikika kupitia spik kubwa ambazo zilikuwa zimefungwa Maneno yake alifanya watu waanze kunongona. Wengi walihisi kwamba alikuwa amelewa. Ila lipo kulimwaga ndipo alipata kuelewa zaidi ni alisema. Kuna siku nilikuwa nimechukia mno kutokana na jawani kuondoka nyumbani bila hata kuacha mboga yoyote. Siku hiyo nilikuwa na njaa mno. nilala zangu ila ilipokuwa imefika saa usiku. Nilisikia mnao gongwa na mimi nilikuwa nimeamka kwa kujua kwamba alikuwa ni jawani. Nilipotoka nje nilikuta jawani akiwa na mtoto wa kike mwenye umri kama wa mwaka na nusu hivi aliweka kituo kingine lijikuta nikipatwa na asila sana kutokana na kusimamisha kwake maongezi maana nilikuwa nataka ya mwage mwanzo mwisho baada ya hapo kama kungeendelea mengine basi ningeji watu baada ya kuweka kituo akaamua kuanza safari nyingine ya kuweza kufanya masimulizi yake apo alisema kwamba mme wango meibahapi mtoto au kupigana na wewe kila siku kwamba unataka mtoto ndo kuna kufanya wwe umwibe mtoto kisa tu eti unahisi kwamba sizai nilimuuliza sio Haba, hi ihisia ii au wa wanawake zako uko nje kama ni wao ingawa sikuwahi kuona jawani akichepuka au kunnyesha daili ya kuchepuka lakini lijikuta nikiwa najawai sana nilijikuta nikiwa nataka hata kuchukua maamuzi ya asila bila hata kumskeleza nisikiliza mtoto anahitaji msaada wako sivyo atakufa alisema jawani mke wa bosi wangu anasema kwamba mme wake anataka kumua huyu mtoto kisa tu wamekuwa wanawake wawili naye hataki kabisa mtoto wa kike hii sio kwamba eti nimesikia bali nimeambiwa kwa hiyo sisi ndio watu ambao tunaweza kabisa kutunza siupeleke katika vitu vya kulea tuteatima mbona jitafutia matatizo wewe kula yako wenyewe ya mashaka na haieleweki lakini bado hukomi tu unaleta na mtoto hapa kwa hela gani ambayo uliokuwa nayo hela sio kitu kesho yetu anayejua ni Mungu hata kama ila kwa ili hapana hapa kabisa toka naye tu nilimwambia hivyo huko nikiwa na mshika mtoto na kumtoa nje ya nyumba kisha nikafunga mlango jawani niliona akiwa na hasira mno midomo yake ilikuwa inatetemeka niliona kwamba alikuwa amechukia haswa lakini kwa kuwa nikoanisha mzee sikuona kama anaweza kufanya jambo lote lile baya kinachofanyika leo kikifanyika kwa ndugu yako yoyote ule utafurahia ulipoa huruma ikarudi haraka sana katika mwili wangu na kuona kwamba nilichokifanya ilikuwa ni sehemu ya makosa sana hivo ilikuwa natakiwa kumchukua yule mtoto kuhusu ukweli wa maisha yake ningekuja kujua hapo mbeleni kadri siku zinavyozidi kwenda huyo ambaye namzungumzia hapa ndo anaitwa ila ni siwe mwongo mimi sio mama yake yule pale alisema ukinywosha kidole pale ambapo mimi na jawani tulikuwa tumesimama baba alikuwa ametumbua macho mno asila zilimpanda hadi Blandina kisha akasema kwa sauti kama sehemu ya kuweza kumpa swali ilikuwa linahitaji jibu laaw amweneweatasijui

ilimwingia zaidiaambona sielewe lakini aliuliza nimesema kaa kwa kutulia tu hutaki kunielewa eh? Mablandina alimweleza mwanaye kisha alimsitiza mzee jawani afanye haraka ili kuwahi katika eneo hilo. akiwa amebeba mama mgongoni mzee jawani alipiga hatua hadi sehemu ambayo Mablandina alikuwepo kisha akamlaza mamachini huyu ndo Mablandina huko akiwa mama hakuna ambee aliamini kila mmoja alijikuta akiwa anatema mate pamoja na kuziba pua yake lakini licha ya hivyo hawakuweza kabisa kuondoka badala yake walikuwa wako makini kumtazama mama ambaye alikuwa yuko chini maa naomba useme ukweli ili usiendelee kutesa watoto wako kwa kuwaza kabisa alisema jawani kisha alichukua sauti kutoka kwa walinzi alisema huku akiwa anawaita walinzi walinzi walifika kwa haraka sana kutaka kumshika mzee jawani lakini mmoja ya walika ambao walikuwa ko mahalapale alisemaba eni nafiki yangu na kufahamu tangu tukiwa vidudu huna haja kuweza kutumia walinzi wala nguvu katika kitu ambacho sio cha kweli kabisa na una semaji, Baba lifoka. sio sikiliza, sikiliza vizuri tena tu

shom unaweza kuja kutusimlia kama kweli huyu ni mwanawa alisema alisemano mama yangu alikuwa akiitwa shomi naye alipoona mmoja ya watu ambao walikuwa wako pale walikuwa wanamfahamu alikuwa tayari kuweza kusimulia. niliona akiweka sakipasauti kwa kujaribu kuongea Hello, hello. alijiinua kisha alikaa vizuri akasema mapenzi ni kitu ambacho kimewangamiza wengi katika ulimwengu fikra potfu pamoja na tamaza kuendekeza uchi zimeua wengi sana katika usoo wa dunia wapo ambao wamekufa kwa wivu wako ambao wamekufa kwa kuuawa na wengine wamekuaga kwa bahati tu mbaya tu ama kwa kwa kosa la mtu mwingine tu na watu wengine miongoni mwao ni wanangu wawili wa, wa kike ambao kama sasa hivi hapa basi ningelikuwa na watoto wanne yani Blandina, ynbdiaaia pamoja na hao wawili ambapo kila mmoja alionja dunia kwa wiki kadhaatu jina langu shaomi Raiza januari nimezaliwa manyara nimekulia huko ndiko ambako Bernard wakati ambao yeye alikuwa es Salaam na mimi kama kigoli pale kijijini kwetu basi alibahtika kunipata ninaezanaye mahusiano kwa nyakati ambazo alikuwa akijarikizwa pale kijijini na baadaye alipomaliza chuo tuliweza kuona bwara tutoane waspenzi letu likapaliliwa kwa namna hiyo baada ya kuona nikaa nimeanza maisha mapya kabisa ya ndoa nisiwe muongo wala kusema kinafki ni kwamba tangu niingia katika masuala na Bernard sikuwai kabisa kuchepuka katika maisha yangu yote yani kile ambacho alikuwa ananipa nilikipenda na kukithamini sana istoshe nilimchukulia mime wangu kama miongoni mwa wanaume ambao wamekamilika kwa kila kitu mwanzo maisha yetu hayakuwa mazuri sana lakini kutokana na kupambana tuliwekeza hela katika maeneo mbalimbali jina letu likakuwa na kuwa makampuni ambayo sasa hivi Bernard anamiliki na kujivunia nayo makampuni haya naweza kusema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimeleta matatizo katika maisha yangu ya ndoa kwa sababu baada ya kupata mali Bernard alikuwa anahitaji mtoto kama unavyojua kuwa wanaume wengi kupenda mtoto wa kiume basi hata naye pia alikuwa anatamani kupata mtoto wa kiume Nikiwa mwanamke niona ni kweli napaswa kumpatia mtoto mume wangu kutokana na kupoa kwa nyumba yetu niliona kwamba ili furaha iweze kupatikana katika maisha yetu basi mtoto ni muhimu sana Mungu sio binadamu akanibariki kupata mimba yangu ya kwanza kabisa nikapata Kilikuwa ni kipindi cha furaha katika maisha yetu osababu, mpe, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa ametarajia kwamba ningeweza kupata mimba ila katika uso waafuraa yake ilikuwa inatoweka pale ambapo namwambia kwamba natamani mtoto wangu awe wa kike neno hili ama maneno haya kwa upande wake aliyachukia tena alikuwa anafikia hatua kama ningemwambia wakati tulikuwa tunakula basi angesusa hata chakula na kuondoka zake nilipokuwa najaribu kumuuliza alisema kwamba unataka kuleta mtoto wa kike na hizi ambaye atakisimamia hizi kampuni zaidi ya kumpa tu mwanaume wake nataka jina la Bernard amn liwe maarufu katika hii nchi ni sawa wangu lakini kumbuka kwamba kupanga aina ipi ya mtoto aje sio mimi ambaye ninayefanya hili bali ni mungu nimemaliza jitie uchizi leta mtoto wa kike hapa Uta, utajua hujui Alikuwa ananiambia hivyo basi tukanilia kurumbana tuku nikiwa nambo kwa mungu sana kwamba nijifungue salama mimba yangu baada ya hapo majibu yatapatikana tu kambe wakati mnawaza namna hiyo ya kuweza kuishi na mwanangu atakapozaliwa alikuwa na wazo namna nzuri ya kuweza kumuua mtoto maana alishahisi kwamba angalikuwa ni wa kike hatimaye siku ya uchungu nipoko imefika lakini mungu hakunipangia kuweza kujifungua kawaida nikajifungua kwa upasuaji mtoto alikuwa ni wa kike akibaya ni kwamba mara baada ya kukaa hospitali kwa masiku kadhaa hakuna siku hata moja ambayo mimewangu alikuwa amekuja pale hospitali zaidi ya kutuma tu watu mbalimbali mbali kama akina mzee jawani ambaye alikuwa ndio mlinzi wetu yeye alikuwa akija pale na chakula ananipa na kula kisha huyo anaondoka zake baada ya kurudi nyumbani nilitegemea kwamba mwenzangu angelikuwa na furaha juu ya zawadi ambao niknimemletea lakini haikuwa hivo muda wote alikuwa akinuna tu alikuwa akiniambia ana vikao na kazi nyingi yani kwa kifupi ni kwamba sikwai kabisa kupata muda wa kukaa na tangu siku nimejifungua kwangu

tukutane katika sehemu ya tano msikilizaji huo ni mwisho wa sehemu ya 4. chao